Shirika lisilo la kiserikali la Campaign for Female Education CAMFED linalotoa msaada wa kielimu kwa wasichana waliotoka katika mazingira hatarishi limewakutanisha wasichana waliomaliza kidato cha 6 kutoka mikoa minne ya Tanzania kwa lengo la kuwajengea uwezo juu ya kukabiliana na changamoto za maisha ya chuo, changamoto ambazo wengi wao haziishii kwenye ada au vitabu bali huanzia kwenye namna ya kujitegemea, kujiamini na kuhusu maisha ya vyuo ili kukabiliana na changamoto hizo zinazoweza zikawafanya washindwe kufikia malengo yao. Wakizungumza baada ya kujengewa uwezo huo, wanafunzi waliomaliza kidato cha 6 wamelishukuru shirika la CAMFED kwa ufadhili huo, wakisema limewasaidia kutimiza ndoto zao na kufikia malengo waliojiwekea ya kumaliza mzunguko wao wa elimu, huku wakiahidi kuwa mabalozi wazuri wa CAMFED hata watakapofikia elimu za vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa majina yangu naitwa Winifrida Sinyagwa. Nimetoka wilaya ya Singida Manispaa, mkoa wa Singida. Niko hapa kulizungumzia jukwaa la wasichana CAMFED ambalo wametupatia. Kiukweli nikizungumzia swala la CAMFED kutupatia nafasi wasichana, wametuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sana sana sisi ambao tunaelekea vyuo vikuu na vyuo vya kati. Elimu waliotupatia na mafunzo waliotupatia yana manufaa makubwa sana kwenye maisha yetu. Hii inatofautisha sisi pamoja na wasichana ambao hawajapata nafasi hii kupata mafunzo haya ambayo sisi tumepata. Kwa nini? Kwenye masuala ya jinsi gani tunaenda kuishi chuo, CAMFED wametupa elimu nzuri sana kwamba nini tunatakiwa tufanye tukiwa chuo, vitu gani vya kuepuka tukiwa chuo, watu gani wa kuambatana nao tukiwa chuo, au ni kitu gani bora zaidi kufanya ukiwa chuoni. Kwa upande wangu ningeomba serikali ikishirikiana na mashirika mengine wapate kuwapa nafasi wasichana ambao wanatokea mazingira magumu sana sana, ambao hawana uwezo wa kuipata elimu hii ambayo sisi tumeipata, hasa unapoenda kuanza kuishi maisha ya chuo, maisha ya uhuru, kutoka kwa wazazi kwenye ulinzi, unaenda kukutana na maisha ya uhuru. Jinsi gani wataweza kukabiliana na changamoto hizi? Ni maombi yetu wasichana, hasa tunaofadhiliwa na shirika la CAMFED, kwamba wasichana wengine pia wapatie nafasi ambao hawajapatiwa ili kuweza kukabiliana na zile changamoto na kuweza kufikia malengo yetu kwa ujumla. Kwa majina naitwa Amina Swedi Msanze, ni mhitimu wa kidato cha 6 katika shule ya sekondari Mpanda Girls iliyopo Katavi, na natarajia kujiunga na chuo kikuu mwezi wa 10. Mimi ni miongoni mwa wanufaika wa CAMFED. Nimefadhiliwa na CAMFED tokea nikiwa kidato cha 1 mpaka namaliza kidato cha 6. Nimenufaika kwa namna kubwa kwa sababu CAMFED imenifanya niwe msichana jasiri, msichana ambaye naweza kutembea popote bila kumwogopa yoyote, kutokana na support yao kubwa walionisupport kwa hiyo miaka yote nikiwa shuleni. Naweza kusema CAMFED ni baba na mama kwangu kwa sababu ni watu ambao wamenilea kwenye misingi imara ya kunifanya mimi niwe msichana imara. Usinione nimesimama mbele yako naonekana hivi nilivyo, ni kwa sababu nyuma yangu lipo shirika lenye nguvu linalowafanya wasichana tuonekane imara wakati wote. Nina kanuni 5 za maisha. Kanuni yangu ya kwanza ni kujiamini. Msichana ukijiamini popote pale kwenye jamii yoyote ile, hata kama uko katikati ya kundi la wavulana, utasimama na utaonekana mtu kwa sababu tu unajiamini. Kanuni yangu ya pili ni kutokuwa tegemezi. Sijawahi kukubali kuwa tegemezi kwa mtu mwingine kwa sababu utegemezi unaweza kunihamisha mimi kutoka kwenye njia niliyopo na kupotea kiurahisi sana. Kanuni yangu ya 3 ni heshima. Niheshimu ni kuheshimu. Hiyo ni principle ya maisha yangu. Kwa sababu ukiniheshimu mimi kama mtoto, mimi kama kijana, nitakuheshimu wewe kama mama, kama baba, kama kaka, kama mjomba, na hatutoweza kuvunjiana heshima kiasi cha kusababisha mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Kanuni yangu ya 4 ni kujitambua. Ukijitambua wewe ni nani, unataka nini, unataka kufika wapi, lazima utafika pale unapotaka. Lakini kama utashindwa kujitambua, ni vyepesi sana kupotea na kufahamika. Na kanuni yangu ya 5 na ya mwisho ni mipaka. Ili ufikie lengo lolote, lazima uwe na mipaka kwenye kila jambo unalolifanya. Usikubali kudharaulika. Usipokuwa na mipaka, unaweza ukadharaulika kirahisi sana. Wewe mdada, wewe kijana, wewe baba, wewe mama, chunga mipaka yako ili kufikia malengo yako. Kiukweli, tangu nimeanza kusoma form 1, nilikuwa sijawahi kufikiria kama naweza nikafikia level za juu kama nilivyofika sasa hivi. Lakini kutokana na CAMFED nimepata vitu vingi sana. Kama sisi wafadhili wa CAMFED, tuna promise CAMFED kuwa
tutafanya vizuri zaidi, na tutakapofika kule vyuoni ndo tukisoma pia na sisi tunaweza tukafadhili wenzetu. Lengo la kuwakutanisha mabinti hawa, tunaamini kwamba sasa hivi wanatoka mazingira ya nyumbani. Kuna wengine wametoka kidato cha 6 walikuwa wakiishi mabwenini, lakini sasa hivi wanakwenda vyuoni. Wapo watakao kwenda hosteli, lakini wapo ambao watakwenda kupanga nyumba wanaishi peke yao. Hivyo wanatakiwa kujipanga wenyewe kama wenyewe, kupangilia ratiba zao wenyewe, kupanga bajeti wenyewe. Hivyo tukaona ni vyema tukutane nao na kuwaelekeza ni namna gani wanaweza kuishi kule, ili mwisho wa siku wapate ufaulu mzuri na kupata ajira au kujiendeleza kwa namna nyingine. Tangu shirika hili limeanza kwa Tanzania, limeanza mwaka 2005, tumeona mafanikio makubwa sana kwa hawa mabinti ambao tunawafadhili, kwa sababu wametokea mazingira hatarishi. Wengine walikuwa wanakosa hata pesa kwa ajili ya kununua peni ili waweze kuendelea na masomo yao. Hivyo kuna wanafunzi ambao tayari washamaliza, kuna waliopata ajira, lakini kuna wengine wamekuwa wafanyabiashara kutokana na elimu za biashara pia ambazo zinatolewa na Camfed, lakini na wengine bado wanajiendeleza kielimu katika ngazi mbalimbali za elimu hapa Tanzania. Sisi kama Camfed, mara baada ya kuanza kuwafadhili hawa wa mabinti ambao wametoka mazingira hatarishi, tunamfuatilia tangu akiwa O-level, huwa tunafanya monitoring za mara kwa mara, tunawafuatilia wakiwa shule, lakini akienda tena kidato cha 5 na cha 6 tunamfuatilia, lakini kwa ngazi ya chuo pia huwa tunawafuatilia mpaka pale tutakapoamini kwamba huyu ameshatimiza ndoto zake, hivyo tunaweza kumwacha akaendelea na ratiba nyingine. Hapa hatupotezi muda na hapa hatupotezi wala hakuna fedha inayopotea. Kwa Kisukuma tunasema ni full utilization of resource. Hapa wengi wana umri wa miaka 17, 18, si ndio? Mnaelekea kuwa watu wazima. Ni muhimu sana kupata life skills, kupata skills za maisha, kwa sababu mnapokuwa watu wazima ndio mnakwenda kubeba majukumu ya utu uzima. Wala msikimbie hicho kitu. Mtatakiwa kuwajibika kwa ajili yenu, mtatakiwa kuwajibika kwa ajili ya nchi yenu, mtatakiwa kuwajibika kwa ajili ya familia zenu, mtatakiwa kuwajibika kwa Camfed kupitia kama family. Si ndio? Nafurahi kwamba kuna kama family, na kwamba ile kama family kwanza mnahakikisha mnatimiza ndoto zenu, lakini mnatimiza ndoto za watu wengine wenye visa mkasa kama vya kwenu. Nawashukuru Camfed kwa kuendelea kuwafundisha life skills. Unajua, ukiwa msomi tunategemea wewe utakuwa na heshima kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo utamheshimu kila mtu kwa sababu ya usomi wako. Na hiyo haitawasaidia wale unaowaheshimu tu, itakusaidia wewe pia. Itakusaidia kupata kazi, itakusaidia kupendwa kazini, itakusaidia kupata fursa mbalimbali. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi ambavyo ni lazima mjifunze pia. Tunasema lobbying. Jifunze kutabasamu ukimwona mwenzio, tabasamu kidogo ili aone unafanyaje? Unamkaribisha. Sasa wewe unatembea tu kama mwanajeshi kwa sababu eti unasoma udaktari na udaktari ni mgumu sana. Utawahudumiaje wagonjwa? Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.